watazamaji wangu wa simulizi za babu, asante sana. Naendelea na mazungumzo yangu na Zuu baada ya pilka pilka zetu za sultana. Isije ikawa JJ ana malengo mengine na sultana. Zuu, wanikoroga sasa na kufungua macho. Sasa mimi katika tembea tembea yangu hapa nimekutana na kijana mmoja anaitwa JTO. Msanii hivi JTO, mtu wa hip hop. JTO, yo ana unaona? Anamuuliza vizuri jina lake, anasema anaitwa Akastaji au Dusi tena. Ino mlinipatia la kisanii kisanii. Jina kamili ambalo si la kisanii ni lile official. Official name inaitwa Jude Teddy Odusi. Oh. Sasa nikashangaa. Na sio Odusi? Mimi Odusi. Unamjua wewe kijana? Namjua. Mkakangu mdogo last time. Hello nigga, I don't give a fuck. Doing this, then I'm doing that. Never down, cause I never suck. Real nigga, shit is what I want. Cause JTO, I'm the OG. And if you wanna know me, come and see. I'm rapping easy like ABC. Cause nigga, I'm ranking the top 3. Ninapiga mziki ya kika. Sipo 20 na bado tunaunda. Wanajua kimziki nimeshika. Dio mana JTO nimeshinda. Give me that shit, give me that beat. Nigga, give me what I want. Give me this shit, let it that be. Never say that I can't. Doing that shit, doing that man. See me flowing with the best. Nigga do this, nigga do that. Keep me flowing with the best. Yo. Sasa, alimaliza kusoma yule kwe? Alimaliza mwaka huu. Na pale anakuwa ulivyokuwa mdogo ulimuona kabisa? Mimi ndo nimemlea. Alikuwa mtukutu mtukutu? Mtoto mpole sana, mtoto ametulia. Sasa ikawaje mambo ya kuchana chana mistari? Sana baba, yani sana shamba. Sana baba. Sana baba, yani sana shamba. Sana we, sana baba. Sana baba, yani sana shamba. Tuko sana baba, haturudi nyuma. Sisi tuko wima, mistari twachana. Kama mimi damu yangu ilikuwa inachana kitambo. Na yeye akaona kamwambukiza. Ah, niambie unaitwa nani jina lako? Kwa majina ni JTO Peaceman. Wewe ni mzaliwa wapi? Mimi nimezaliwa Kisauni. Mimi natoka Kisauni shamba. Sasa na umesomea wapi pengine? Mimi shule ya msingi ama shule ya msingi nimesoma, nilianza na St. Kevin. Nikatoka nikaenda Tomboya. Hapo ndo nikamaliza darasa langu la 8. Alafu nikaingia Chuda High School. Okay. Paka ukamaliza. Paka nikamaliza. Sasa alimaliza kusoma yule kwe? Alimaliza mwaka huu. Na pale anakuwa ulivyokuwa mdogo ulimuona kabisa? Kwa hivyo mambo ya usanii ulianza lini na ilikuwaje? Mimi usanii nilikuwa napenda sana. Kando na kurap, nilianza na kuimba mwanzo. Nilikuwa naimba sana kubana sauti. Ikafika time kuwa nikapenda hip hop na rap. Moja kali, nika hiyo ni kali, tena moja kali. 1-2-1-2, big up to my hood. Real nigga niko cool, real life is good. I'm changing my life with music, that's why I bust. Industry they call me cookie, real nigga in the coast. Busy to busy, life's not easy, sisi kuchizi, kupiga mbizi. Moja kali kali moja, ukibugi kali free. Utengwenya kuna hoja, ile tatizo jamii. Hiyo ni moja kali toka utengwani, utengwani. Dina peace money, nigga hiyo ni kali, hakuna za kufeli. Nigga hiyo ni kali, hakuna za kufeli. So, nilipofika high school, ndo fikira zangu za kuimba ikatoka. Nikaanza kuchana sasa, kuimba na kuchana. Sasa unamwonaje? Maana yake ni upcoming kabisa na anabidii kweli kweli. Anabidii, mimi namwambia Mungu tu atoke. Ameniimbia imbia nyimbo zake zile, ameniimbia imbia kaona hizi ni nzuri pia. Nafika sina tarada, twende kwa mama kitonga. Na tukifika cheza na mtara, si super koo imejazwa. Wale mafans wa Beni, hebu inueni mikono. Ikizidi amkeni, mnyakuecha mkono. Wake mmoja ameniimbia imbia anasema sheshe, unajua sheshe. Kula sherehe ni sheshe. Kula sherehe na purpose. Ukija ukuje na wana. Kula sherehe sheshe. Kula sherehe sheshe. Kula sherehe sheshe. Kwa nini hip hop? Hip hop. Mimi napenda hip hop kwa sababu sio kila mtu anaweza kupiga hip hop. Ile nataka ujiamini.
na uwe mbunifu zaidi. Aha. Si kama kuimba. Kwani hip hop ni nini? Ni muziki wa aina gani? Hip hop ni muziki wa wa mdundo. Aha. Una muziki ya mdundo ambao unataka ubunifu mwingi sana na inaeleza story zaidi. Aha. Kwa undani na nje. Na mambo ya kucheza cheza pia napenda. Mambo ya naona nataka kuingia. Sasa mimi na support. Chochote chenye nataka kufanya ni kuwapa fuli. Fuli kichizi. Mbali na mambo kuimba imba kurap rap, kuna shughuli gani ya kisanii kisanii ambayo pengine ungependa kufanya ama umeazimia kufanya? Mimi mbali na kurap, mimi naweza kuwa actor pia. Jaribu nikiwa high school na primary. Na ilikuwa pia ni kipaji changu ilio nacho. Ushacheza mahali pengine? Ushacheza sana drama. Okay. Lakini ujaingia kwenye filamu hivi? Bado. Lakini unajaribu? Naazimia kwa siku moja utapata mahali. Yo, post commander, the party's gonna know us. Ha, kule shere. Damn, nigga. Sheshe. Sasa umerekodi nyimbo ngapi? Kwa sasa nimerekodi nyimbo 4 ambao ziko YouTube sasa hivi. Ukenda YouTube unasemaje ndio? Una search tu pale official JTO Peaceman. Audio hizo. Audio. Okay. Tika cheza na mtara si super core imejazwa. Wale mafans wa Beni. Ebu inueni mikono. Ikizidi amkeni. Ya kuwecha mkono. Ebu wanangu tokeni huko joone tukule manje. Tokeni huko kwa buwali wanangu joone tukule shere. Kula shere sheshe. Kula shere sheshe. Kula shere sheshe. Kula shere sheshe. Every time kwenye streets wanajua tumefika. JTO we maji. Sheshe tushawakilisha. Kuja na bahasha pako. Hapa hakuna chakadi. Nishalipia malipo. Free day mkwenye party. Weekend imefika sina tarada. Tunde kwa mama kitonga. Na tukifika cheza na mtara si super core imejazwa. Wale mafans wa Beni, ebu inueni mikono. Ikizidi amkeni, mia kuwecha mkono. Una mpango wa kufanya video? Na mpango wa kufanya video. Lakini sahihi si unajua kiuchumi kiasi. Sasa paka tujipange vizuri. Okay. Sasa umefikiria unajua hawa watu charity begins at home. Lazima umsaidie. Kwanza nyumbani ndo asaidiwe na watu wengine mpaka aje atoke, si ndio? Sasa wewe umefikiriaje? Unaweza kusaidia pengine wakati maraka ameshafanya audio zile na nini? Unaweza kumsaidia pengine akatengeneza video? Kwa mipango ya kutengeneza video. Kwanza wimbo wa kwanza ni unaitwaje na maudhui gani? Naam, wimbo wa kwanza niliutoa 2020 ambao inaitwa Sana Baba. Sana Baba. Yeah. Sana Baba yani sana shamba. Sana Baba. Sana Baba. Sana Baba yani sana shamba. Sana we Sana Baba. Sana Baba. Sana Baba yani sana shamba. Tuko Sana Baba. Haturudi nyuma. Sisi tuko wima. Mistari tuachana. Tuko Sana Baba. Haturudi nyuma. Sisi tuko wima. Mistari tuachana. Manake nini ilikuwa? Yani story nini? Hii inaeleza mali mimi natoka. Nakwambia Sana Baba yani sana shamba. Mimi natoka shamba. Tunajua sisi watu wa Mombasa tunajua kuwa mtu ambaye aishi mjini anatoka shamba. Anatoka shamba. Kwa hivyo kwetu ni Kisauni sio mjini, basi ni shamba. Sasa nilikuwa naelezea historia ya maeneo yangu shamba. Kisauni kote huko. Yo bado niko juu, timing inacheza na time. Maisha kweli ni magumu, everything is a crime. Lakini presosi bado ni moja ndo maana nazidi kushine. Hakuna kufeli, tuko makini, sheshe nazo umalizi. Ni Sana Baba, sana kwa shamba, maisha huku uswazi. Watu on kujirusha, sababu mziki umeshika. Hapa hakuna kulala, zetu ni chuga tu kwa sana. Sana Baba, Sana Baba. Alafu umepokelewa vipi na fans wako wimbo? Mafans wapo. Wako mtandaoni pale wana appreciate vipi? Sasa
hapo kwa mafanzi ndo huwa kuna tatizo. Aha. Sababu mtu anaweza kukuambia uko vizuri, unajua kuimba, lakini akuonyeshi support katika mtandao. Hiyo ndo changamoto sisi tunapata kama wasanii ambao tunainukia. Unapata fans anakusifu tu akikuona, lakini haonyeshi kuwa amekukubali katika mitandao anaposubscribe. Wanaona ugumu sana. Haya. Nitajaribu kumsaidia na kumrusha. Lakini nao usi promise basi kwa mtu. Na promise. Yajua na mind sana. Haya, asante sana. Alafu wimbo mwingine wa pili. Wimbo wa pili inaitwa Moja Kali. Ziki kwangu ndio ndoto, mimi sijalala nimeamka. Maisha katu kama loto, leo umepata kesho nakosa. Working early for michongo, ndio njia ya mtonyo. Tuga tuga rada kombo, toka nduki kwenye mabonyo. Mimi nakamba bila tiki, katika verse ndo hawanifiki. Nimemshirikisha G. Ni mwimbaji mwenzangu. Tukakaa, tukafikiria, tukabidi tutoe hiyo Moja Kali. Na hiyo pia inaeleza maisha ya kwetu. Okay. Kisauni. Kwa hivyo umebezi maisha pale pale bado. Naam. Katika nyimbo hizo za kwanza kwanza. Katika hizo za kwanza. Aha. Naam. Okay. Na changamoto uliopata nini haswa? Matatizo ambayo umepata katika mambo haya? Changamoto ni kuwa muziki ni mgumu. Sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Manake unapotoa nyimbo, muziki tuseme ni kipaji na pia ni kazi. Naam. So unaweza tarajia hii nyimbo ukitoa watu waipokelee mitandaoni vizuri, lakini kuna mafans wengine waonyeshi bidii yani katika kusupport msanii wao. Ndio unapata sisi tunakufa moyo saa zingine. Msanii anaanza vizuri na ananyamaza kwa sababu mafans waonyeshi kuwa wana appreciate. Basi wewe ukifika nyumbani ukija nisalimie sana, mwambie mambo yote. Asanteni sana watazamaji wa simulizi za babu. Kitu chaja kutoka kwa Odusi family. Hip hop. Very soon tofanya collab.